Bwana asifiwe. Now about to get. Jambo la kwanza ni kushukuru Bishop kwa sababu ya kunipa nafasi hii na niweze kuleta neno la Mungu. Bwana atukuzwe. Mimi majina yangu ni kama vile Zack amesema, naitwa Leverard Evans au Pastor Evans, ninajitaka sana. Petu ni Kangema na huko ndiko na humbiri. Nashukuru Mungu kwa kunifungulia mlango huu. Hivi leo niweze kuhudumu hapa kupitia neema ya our bishop ambaye amefungua huu mlango. Kwa mimi ni shukrani kwake sana na nashukuru Mungu sababu Mungu ni maajabu yake ambaye anaendelea kufanya. Maybe kabla nilete na Mungu, nimekuja na wandugu ambao ningewauliza wasimame mahali waliko. This is Pastor Gichini from Loavia Deliverance Church and this is Brother Ilongo, he's my driver today. I'm one of us in Kagema Town. Asanteni kwa kunileta. Maybe before I preach, ningependa kushukuru Mungu sana kwa wakati huu. Mimi sinja dream ya kwamba siku moja kama hii tafika niweze kuhubiri at least Nairobi na sana sana mbele ya bishop. So it's really amazing. Na nilipoingia kwa uwanja, yani kwa nyumba hii, nikasema Bwana ni asante maana tayari umenibariki, na nikakuta anahubiri. So I already feel blessed. It's a great honor to be here. Kwangu hata kama nafanya kazi ya Mungu kwa Kangema ni bari na hapa, lakini kufika hapa na kuhubiri, that is something else. Bwana asifiwe. Mimi next Sunday ndio nitafikisha 50 years of salvation. Kwa hivyo ni birthday yangu. Na Sunday nitaisherekea kanisani. Kukaa nimeokoka miaka 50. Nilikumbuka hiyo last week. Nikasema then I need to change a lot of many things. And one of the things ni kutetea imani. Because mimi nilipookoka, when I got saved, nilikuta mzee mkongwe kabisa. Na kuna mambo matatu alinifundisha. Jambo la kwanza ile alinifundisha nilipookoka hivyo tu, when I was 13 years, niliokoka nikiwa 13 years. Jambo la kwanza alinifundisha ni imani. Na mimi nateteaga imani. Jambo la pili alinifundisha ni kutoa. Napenda kutoa. Jambo la tatu ni kuomba. Alitufundisha kuomba bila mpango. Unajikuta mmeitwa muombe, mfunge, muombe bila mpango. Maombi makubwa na fupi. So those are the three things that he taught me. Na tangia wakati ule mpaka wa leo, jamani, hiyo imenisaidia. Nikasema hivi, nitaingia kipindi ya kutetea imani. We are living in a time when things are so hard kwa watu wa church, kwa Wakristo, kwa wandugu. Na nimeona ni mzuri tusimame wale wandugu ambao tumeanza kitambo. Tuambie waliokoka juzi ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule ambaye hambadiliki. Ndiye yule jana, leo na atakuweko hata milele. Hakuna kitu itajitokeza siku hizi ambayo itatingiza imani. Imani ambayo ndio imani ya kweli. Kwa hivyo mimi nimesimama leo hii kama mtetezi wa imani, imani ya Kristo kama mtetezi. Na nikisema ya kwamba hakuna imani iliyo nzuri kama imani ambayo ni best in the Bible. Hakuna imani ingine nzuri ila tu ni ile imani ya Mungu wetu aliyeumba mbingu na akaumba nchi na vitu vyote vilivyo humo. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo nawakaribisheni kusikia neno la Mungu. Na ni fupi, is a simple message. Ni kutetea imani. Now I want to read from the book of Jude. Jude is a smaller book but a powerful one. Verse 3 and 4. Na huku ni kuzuri, sio kama kwetu unasoma tu mbele yako. Na naomba Mungu aninemeshe nifanyage hivyo
iwe hivyo kwetu. A miracle can just happen. Even my beloved, while I was very diligent right to you concerning our common salvation. Kwa hivyo aliwaandikia akawaongelesha kuhusu common salvation. Na hiyo ni kweli kwamba kila mtu hapa na ulimwengu wote hata kwetu na huku watu wameokoka. Unakuta watu everywhere wanakuambia Bwana sifiwe. Hata makanga mimi na humbiliaga makanga asubuhi na mapema saa moja tunakuwa na service ya watu wa matatu. Kwa hivyo wote hata kama ni walevi wananiambia Bwana sifiwe pastor. Hata kama ni mchana unakuta wote ni kama wameokoka. Na mimi nawaambiaga Bwana sifiwe. So it is like salvation is very common and it is very true. And that we preach about salvation. So he's saying, beloved, I was very diligent to light it to you concerning our common salvation. Kisha akasema, I found it necessary. Ni kama ni jambo lilitokea tu juzi. Akaona na ni mzuri niwaambie kitu kingine. Ni mzuri nifanya an addition. To light unto you, exhorting you to contend earnestly for the faith which was once for all delivered to the saints. Idio neno langu kwa leo. We contend for the faith. Ili ambao ilituleta. Jameni kama sio wokovu. Kama sio imani tuliumbiliwa. Na ile imani imetuweka mpaka sasa. Sisi tulikuwa mbali kwa maisha. Kwa vyovyote vile. We were nothing. In all areas of life. Lakini kupitia kukumbali kuokoka. Ule wokovu ambao ni Yesu anapeanaga. Na mimi alinipea nikiwa kajana kandogo. Ile imani nilikamata. Ombi yangu ni kwamba nitaendelea na hiyo imani. Paka nitafika mwisho. Kwa hivyo nikajitokeza nikasema kwa washirika wangu na ndugu zangu. Na hata nyinyi wapendwa mlio mbali na karibu. Ebu jameni tuinuke wote. We contend for faith. Because hasa kama kwetu. Kwetu. Watu wa milimani, najua watu wa milimani. Kuna vitu vimejitokeza ya kuomba miungu ya milimani. Na zamani haikuweko, sio miaka mingi, ni juzi tu. Kuna kule kuomba kwa milimani. Kuna ile mambo inafanywa ndio atuiwe watu wanaomba. We therefore need kujitokeza. Wakisema hiyo na wakifanya ile vitu kwa yao. Kuwe na mmoja kama we na kama mimi. Aseme, I say no to what you people are teaching. We contend for our faith now. Because kuna mambo mingi. Unakuta kuna mambo mingi. Nyumbani, kwa lolashio, kufungua manyumba, kufungua mashamba, kubariki watoto. Ni pombe everywhere. Jameni kuna mambo ambayo tukicheza cheza itatupaka matope. Lakini nashukuru Mungu because you are there to therefore now stand and contend. Na hauta contend kwa upole, uta contend violently. Iwe ni kwa baba yako, iwe ni kwa ndugu yako, iwe ni kwa udhoni, iwe ni kwa nyumba yenu, iwe ni kwa ukoo. Lazima wewe kama umeokoka ile ya kweli usimame kwa miguu yako miwili na usema you say I say not whatever you are trying to do. We must contend for the true faith. Bwana sifiwe. Hiyo ni kumaanisha we must learn now to defend our faith. Because faith imetufanyia mambo mingi. Ninapoongea hivyo nakumbuka when I was in class 7. Sababu ya kuokoka ikasemekana ya kwamba hatutafanya CP wakati ilikuwa ni KCP 1970s. Hiyo CP. Sababu tumeokoka hatutafanya CP because tulikuwa kwa shule ya kanisa nyingine. Lakini tukaenda kwa msitu tukaomba majioni, tukaomba kwa vichaka. Mungu akatenda tendo. Hiyo ikabadilika. Ikawa sasa tutafanya mtihani wa CP.
Na unaona ni mapema kufanya CP na kuna mitihani mingine iliyo mbele. Na ndio itakusaidia hapo nyumae. Mungu huyu alitusaidia. Na kama alitusaidia wakati ule, hata wa sasa anaendelea kutusaidia. Let's continue to contend. Hii imani inatoa watu mbali. Unakuwa mtu ambaye hata ueleweki. Hakuna mtu anaweza kukukamiri, yani to come near to you. Hata umekaa madhogodhanio, lakini sababu ya kuokoka, unajikuta wewe kuokoka kwako kumebadilisha mambo yako. Vile unaona, vile unatenda, vile unaenda, vile unavaa, vile unaleta neno la Mungu. Lazima tuchunge, lazima tulinde. Huu ndio wokovu na hii ndio imani yetu. This should be our confession. We have no other God but you. Sijameni tujikubushe. Naona amba mnikumbarie. Unajua Bishop anaongea hivi. Mimi. Au ni sawa? Naomba msamaha. Bwana sifwe. What the first commandment is, you will have no other God beside me. Musikuwe na Mungu mwingine ila ni mimi. Hiyo inatuonyesha Mungu anajipenda sana. Na hiyo ni ya maana. Na anasema musiahi kujitengenezea miungu. Musifanye imani ingine. Musilegalega huko mkitafuta imani ingine. Imani ni ile ile tu. Ni ya Mungu, yule Mungu wa kweli. Na akajitetea tangia zamani. Na hivyo ndivyo anafanya hata wa sasa. Tusiende kwa miungu ingine. Tukae kwa yule Mungu wa church. I usually say the God of the Bible. The God of the church. Brethren, let's stay there. Tusitafute Mungu wa kutusaidia. Mungu wetu ana uwezo mwingi. Ana nguvu nyingi. Ana msaada ajabu. Anaweza kufanya zaidi ya maombi yako. Akaagi kwa mipaka ya maombi ya baba yako au ya mama yangu. Anakaa kwa njia zake. He is able to do exceedingly. Far above. Vile umejiopea. Vile unajifikiria. Vile unajisaidia. Huyu ndiye Mungu tunahitaji kukaa kwake. Na tukatarie kwake. Hakuna Mungu mwingine. Na leo hii nateta ya kwamba. Natetea imani. Nikikuambia ya kwamba. Usitafute Mungu mwingine. Ati ujaribu kuweka imani ingine. Ati ndio usaidike. Utaanguka kibaya sana. Kaa kwa imani. Imani ya kweli. Imani ya Yesu. Acha tupigania hii imani. Wengine wakikataa. Acha sisi tukae hapo hapo. So, church. Siku zetu. Zina mambo mingi. But our God is able to do a lot of many things to us. Bwana sifiwe sana. When we say contending for our faith, for the true faith, ni kumaanisha kuna mahatari nyingi ambayo inajitokeza, inainuka, na inapigana na imani iliyo ya kweli. But we want to thank God that you are there, you are learning through the bishop and the other teachers, that you learn to defend. Ujihami kabisa. Ujihami na neno la Mungu. Weka maisha yako mzuri. Weka ile tunaitaka your testimony. Let it be true from the source. Jihami kabisa. There are those heresies ambayo inajitokeza na inapingana na kupigana na imani yako. Bwana sifue. We are living a time when things are endangering our faith. But God is with us to the end and he will help us. Our faith is based on the Bible. We have no other book to read. All other books that are written by able men, of course, they are very good books to teach us for references, but we have no other authority. Ile kitabu ya muhimu na ya kabisa ni hii Bible. Bwana sifue. Uisome na uisome na uisome. Na hautachoka. Juzi nilipokuwa nikifikiri ya kwamba nitahubiri hapa. Nilikumbuka why the Holy Spirit. Holy Spirit anakusaidia kama vile ananisaidia. Kusimama hapa kuhubiri sio ya mchezo. Ninahitaji Roho Mtakatifu. Na ananitia moyo. So anytime that you read the Bible, you read the word of God,
the power of God comes. So imani yetu ni ile ambayo based na hakuna maandiko ingine ambayo itakutia moyo, itakusaidia kujenga imani yako. Soma Biblia. Imani ni ile tu ambayo imeandikika kwa Biblia, is based in the Bible. Na kama kuna neno on, it's on the Bible. Bwana asifiwe sana. And I was remembering ile gategedhimo. Ile ya zamani tulikuwa tunasema ile Apostles' Creed. Is it Apostles' Creed? Yeah. Ambayo inakubusha mtu. Inakukubusha you are God and able to unaikariri, inakukubusha. So we have no other God. Him alone, the maker of heaven and earth. He is our God. And our faith, we are building him. Na tunaitoa kwake. We have Jesus Christ. Ambaye ndio msaada kwa maisha yetu. Kama sio Kristo jameni, si ningekuwa mbali. So we lazima tujenge imani yetu ndani yake. And we have the Holy Spirit who always help us. He is very, very, very good. Na ni wa muhimu kabisa kwa maisha yetu. This faith is entrusted to us. Verse 3 ndio imesema. Hebu tusome verse 3. Ile imani ambao nimesimama kutetea. Beloved, while I was very diligent to you, concerning our common salvation, I found necessary to you, exhorting you to contend earnestly for the faith, which was once for all delivered to the saints. So unaona hii imani, it was given unto us. It was delivered unto us. Sio ati tulifanyia kazi. Ni Mungu tu kwa kupenda na kwa fadhili zake. Alitupea. He has entrusted us for this faith in earth or on earth. Kwa hivyo kwa mazigara yetu, kule tumetoka, nyumbani, kanisani. Hii ndio imani ambao it is entrusted unto us. Na ndio kitu ya maana ambao tunaweza pea na wengine. Bwana sifue. What I'm preaching to you, I was taught by my spiritual father, who died many years back, around 1990s. Alikuwa naitwa Blasio Gichanga Kimanjuru. Bani mzee alinifundisha. Na mimi najaribu kufundisha waumbiri wengine. Na wao wajaribu kufundisha, na wafundishe. So it is entrusted to us, and we must pass it on. Hata kwa watoto wetu. Lazima tuwafundisha imani iliyo ya Bible. Imani iliyo ya kweli. Tujaribu jameni, hata wakikataa. Na wakiondokea. But let's continue, honestly, teaching them the true faith. And we have no other faith except the faith in the Bible. It is entrusted unto us. So let's also pass it over. Let's tell others about our faith. And we should never be ashamed to tell men and women the God we believe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amina. Bwana asifiwe. Let's read the Bible in the kwa kitabu cha Mark 11. Mark 11, verse 12 to 19. Mark 11 is talking about faith also. Verse 12 inasema, hebu tusome verse 12. Kesho yake walipokuwa wanatoka Bethania, Yesu aliona njaa. Basi akaona kwa mbali mti wenye majani mengi, akauendea ili aone kama ulikuwa na tunda lolote. Alipofika alikuta bila tunda lolote, ila tu majani matupu, kwa vile hayakuwa majira yake ya matunda. Hebu tuendelea. Hapo akauambia mti, tangu leo hata milele mtu yeyote asile matunda yako kwako. Nao wanafunzi wake walisikia maneno hayo. Basi wakafika Yerusalemu. Yesu akaingia hekaluni, akaanza kuwafukuza nje watu waliokuwa wanauza na kununua vitu humo. Akazipindua meza za wale waliokuwa wakibadilishana fedha na viti vya wale waliokuwa wakiuza jiwa. Tuendelee.
Hakumruhusu mtu yeyote kupitia hekaluni, alichukua kitu. Kisha akawafundisha, imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa ajili ya mataifa yote. Lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Tuendelee. Makuhani wakuu na walimu wa sheria waliposikia hayo, walianza kutafuta njia za kuangamiza, lakini walimwogopa kwa sababu umati wa watu ulishangazwa na mafundisho yake. Alipokuwa njiani, Yesu na wanafunzi wake waliondoka mjini. Tuendelee. Asubuhi na mapema walipokuwa wanapita, waliona ule mti umenyauka wote hata mizizi. Tuendelee. Petro aliukumbuka akawaambia Yesu, "Mwalimu, tazama ule mti ulioulaani umenyauka." Yesu akawaambia, "Mwaminini Mungu. Nawaambieni kweli, mtu akiwaambia mlima huu, ngoka, ukajitoshe baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila ukaamini kwamba mambo yote unayosema yatafanyika, utafanyika jambo hilo." Kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba umeipokea, nanyi mtapewa. Bwana Yesu nasifiwe. Huu ni mkaso. Yesu alikuwa na kazia, anawafundisha wanafunzi wake. Why faith? Na ninapenda kusoma hapa mbele. Unaona Yesu anakuta mti hauna mazao. Na ninashangaa, haikuwa wakati wa huu mti kutoa mazao wakati ule. Lakini he thought ya kwamba ule mti unastahili kuwa na mazao. Na ninaposoma hayo inanifundisha ya kwamba mimi kama ndugu Evans, hakuna wakati sistahili kuwa na mazao. All the days of my life, iwe ni July kama sasa, iwe ni August, iwe ni September, iwe ni wakati wa jua au wakati wa baridi, iwe hakuna au kuna vitu, Mungu anapendelea, Mungu anatarajia kama mti wake nitoe mazao siku zangu zote za maishani. Na kwa hivyo ndio niweze kuyatoa mazao wakati wangu wote, ninastahili kuwa na imani iliyo ya kweli ndani ya huyu Yesu Kristo. Na alipoendelea kuwaongelesha hayo, unaona anafika wakati anawaambia, wakiwa na imani watauambia mlima uondoke. Kwa hivyo lazima tuelewe ya kwamba Yesu alipenda kufundisha his disciples foundation ya imani. Because imani ukiwa nayo na ukiitetea na ukiifadhi na ukiificha kwa moyo, itakuletea na itakutendea mambo mingi ajabu. Umenyamaza sana. But hiyo ni fundisho ya Yesu. Bwana asifiwe. Kama Yesu alifundisha wanafunzi, ndio akiondoka maisha isiwalemee. Akiondoka shida zisiwafuate mpaka kuwamaliza. Akiondoka miujiza iendelee kuendelea kuonekana. And how can it happen even after he has gone home? It is only if they kept the faith, and they kept the faith. And to us today, we need to keep the faith. Ndio mambo ile Yesu anatarajia kwetu iendelee kuonekana na tuendelee kuyazaa siku zetu zote. Unajua Yesu ni wa ajabu. Hata ukiwa mzee uko na miaka ngapi, bado Jehova anatarajia uwe mtu ambao unaendelea kutoa mazao. Uwe kijana mdogo, bado Jehova anatarajia wewe ni mtu wa mazao. Uwe ni yule mtu wa katikati, uwe kwa biashara, uwe kwa ofisi, uwe una watoto wengi, ndio unalea, ndio shida zimekulemea, kuna corona, hatuna pesa, nyumba zimefunjwa, lakini mbinguni nategemea inatarajia uwe mtu ambao unatoa mazao. Hakuna sababu yeyote ambayo utaitoa mbele ya Jehova useme ni wakati wa kiangazi, sina la kutoa, sina mazao mazuri, sina matunda Jehova. Lazima uwe na imani ambayo itakusukuma na itakusaidia when you don't know what to do. Simsema Bwana asifiwe.
Bwana sifue. Kuna watu ambao walijaribu kufanya imani na ikawasaidia. Kuna watu ambao walitetea imani na ikawaletea great results in their life. Of course, the Bible is full of many great men. Especially when you read the book of Hebrews 11. Hiyo kitabu imejaa wanaume na wanawake ambao ni watu wanaitwa the heroes of faith. Ambao tukijifundisha na wao na sisi tutaendelea kutetea imani. Na kama kuna wao walipitia kwa mangumu, kuna wao ambao wameandikika waliona machungu, kuna wao ambao they are in the Bible na wanaonekana hapo walitenda maajabu, hata sisi ile uungu bado inatusumbiri katikati ya hali hizi zote. Tusimame, tuwe na imani na Mungu aliye ndani yetu ni mkuu, atatusaidia. Na kama hawa aliwasaidia, msaada wake haukukwisha. Kama mbingu iliwatetea wakati wao wa machungu, kutetea watu haukukwisha. The God who helped them is the God that we are talking about in the church. The faith they applied in their situations, it is the same faith that today we can apply in our present situation. Because Jehovah Abadiriki, the Bible tells us he's the same yesterday when they were there. He's the same today when we are crying and suffering. And he'll be the same tomorrow when some of us who have gone home and our children will continue to live. So we have faith to tell ourselves. We have faith to preach to one another. We have the true faith. Acha niseme hivi. Jamani, kama wazazi, tutaacha mambo mingi hapa ulimwenguni. Tuna mashaba, hata mimi nina mashaba. Tuna kanyomba hata kama ni kandoro. Tuna masomo, tulisoma hata kama ulifika class 2. Lakini hii yote isiwe tu ni ile kitu tutaachia watoto wetu. Let's plan today. Yakoba, ulithi ambao tutaachia watoto wetu ni kuwaonyesha na kuwafundisha na kuwaingiza kwa imani iliyo imani ya Biblia, iliyo imani ya kweli ambayo itatosha sasa na itatosha siku nyingi ambazo zinakunja baada ya kila mmoja wetu ameondokaga. Bwana asifiwe. So let's contend for this faith. Mimi napenda imani sana. Because the Bible says in verse 20 Jude, it calls this faith the most holy faith. Ile faith tunasema, it is the most holy faith. Kwa hivyo sijaribu kutafuta kwa magukagua. Sijaribu kutafuta kwa wachawi. Usijaribu kutafuta kwa dhoni. The Bible has the best. Na imedeclare hivyo. Kama Bible imesema the most holy. Sijui ni wapi utatafuta ingine. Na uitete. Na iwe ate the most holy faith. Hakuna neno kama hilo. The Bible has the most holy faith. And all of you, and all of us in this room, we qualify kutetea the most holy faith. Ningependa tu ujirudie wewe mwenyewe. Just remember how you were before you got saved. Some of us here, kama tunge mwalimu angetuambia inua mkono na ulete picture yako ya wakati ule. Wengine wetu na sisi tulio hapa, the two different pictures, watu wawili. Yule aliye before kuokoka na yule aliye kwa nyumba hii. Wengine wetu hatukuweza kuvaa tamatai na suit. Lakini baada ya kuokoka
Bas mambo imebadilika. This is the most holy faith. Na sina imani nyingine za kukuletea. Mababu zetu waliendaga. Bamba alinelea na akaondoka. Kaniacha pamoja na mami. Nimebaki tu na Bible na imani. Nitaendelea kukasia na imani. Na kuiambia watoto wangu. Na tuambie watoto wetu. This is the most holy faith. Ndio Yuda anajaribu kuambia, jameni, let's fight for, let's contend. Tusiondoke kwa barabara ya kucontend for the faith. Tuitete. Can you remember the words of Joshua? The very last chapter. Where he said, as for me and my house, I will. Kwake yeye na nyumba yake. Hawata jiunga kuongea imani ingine. Hawata jiunga kuomba miungu ingine. Hawata jisalimisha kwa miungu ambao imetengenezwa na mikono ya mwanadamu wenzao. Akasema kwangu mimi, pamoja na nyumba yangu. Mimi au contend na nitatetea imani. I will serve God all the days of life. Joshua aliondoka. Leo wewe hujaondoka. Simama kwa ile pengo. Sema kwangu mimi, pamoja na muka wangu na watoto wangu, na wajukuu kama wako. Sisi, we will serve the living God. Tutatetea imani. This is the most holy faith. Amen. Onongevi kwago, enda kwa wachawi. Watoke Makandara, watoke Tanzania, watoke wapi. Hakuna imani ingine. Wachawi wanakufaga, wanaendaga. But Mungu wa imani hii. He is eternal. He is the unchanging. He is the everlasting. He is the omnipresent. And he is with us. Tutete imani yake. Tumwalelelie. Tumtete. Tetea Mungu everywhere. Ada kwa biashara. Ada ofisini. It reminds me, 1975, I was working in the industry area. Na nilikuwa nimeokoka. That's my testimony. Na kukawa na nduko. Kulikuwa na msichana, tulikuwa tunaenda nduko. Akareta nyoko. Nikamwambia nduko nitakupiga. Na nitakupeleka kwa personelo. Nimwambia ni mimi nimekupiga. Kama nikufutwa, nifutwe. Ni sababu ya wokovu. Usiniletee hayo maneno mingi. Mimi nimeokoka. Lazima udefend. Defend your faith. Defend your faith. Ukikosa ku defend your faith in the presence of the accusers, in the presence of your very close friends, hakuna mwingine wa kuitetea wakati kama huo. Defend it. I want to tell you once again and to say it again. It is the most holy faith. 2 Peter 1:1 is calling this faith is the precious faith. Ni agarama. The precious faith. Imechukua Yesu kukufa. Imechukua maisha ya mwana wa Mungu. Imegharimu Mungu kutoa mwana wake. Ndio afike ulimwengu. Ndio wewe na mimi tupatikane. Na leo hii tumepatikana. Acha therefore we say, this is the most precious faith. Hakuna imani ingine. Hata utoe nini au utoe nini. Utoe watoto, utoe mali zote. Anything that you may give could defend. This is the most precious faith. Amen, let's contend for it. Usipoteze. Na ni hasara kupoteza imani ambayo ni ya gharama kuu. Imegharimu Mungu kutoa mwana wake wa pekee. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him, whosoever shall have faith in him, will not perish, but will have the everlasting life. Bwana sifue. This faith is very precious. Don't joke with it. Amen. Let's not lose it.
Remember, men like Samson, because of a little thing, akaluzi imani. Ile imani yote na nguvu yote Mungu alikuwa amemkalimia. Kwa tendo la ujinga, imani yake ikapotea. Akaachwa bila macho, bila nguvu, bila nywele. Samson, angeomba mambo inatendeka. Anang'oa milima. Lakini kwa kukosa kutetea imani, kwa kukosa kudefend imani, akajisalimisha kwa maimani ingine ambayo ni ya upusi kusema hivyo. Ile nguvu yake ikatoroka, akapoteza. Tusijiigize hapo jameni. Think of a man like Judas. I was thinking about Judas Iscariot. He was one of the first, the very first, ile cream ya kwanza, yeah, the disciples of Christ. Lakini kwa sababu kidogo tu, paka akajinyonga. Akamusa Yesu, tupesa tudogo tu. Kisahiri yangu ni agishagibu, all that. Think about Anania and Sapphira, a whole family. Walikufa wote wawili. Because of not protecting their faith. Tusiede jia iyo. Tutharau iyo njia. Tuitoroke. Let's build our faith in God and in God alone. Tuitote. Na unajua mina kwa nina peda imani. Ile imani ambayo inafanyaka kazi ni ile ya mustard seed. Matthew 17, 19 to 21. Ile imani ambayo ina move mountains ni kidogo tu. Kidogo tu. Paka Yesu anawaambia, "Bona mnakuwa na imani kidogo?" Kisha hapo mbele anawaambia, "Ukiwa na imani like a mustard seed." Kwa hivyo ile imani ambayo inatingiza milima ni kaa nusu au quarter ya ile ya mbego ya mustard seed. Kwa hivyo naona pia Yesu anatupenda jameni. Anaelewa ulimwengu tunaokani aina gani. Ni ulimwengu ambao hatuoni, hatuielewe ni nini. Lakini anasema mkuu na imani kidogo tu italeta mambo, itabadilisha. Let's apply faith. Hata iwe ni kidogo tu, kasi hapo, katari hapo, ngangani hapo, piganiana kabisa, pigana ukatari hapo. Hiyo imani itakupeleka mbali. Some of us, kama siyo imani, hey. So you must protect it, you must keep your faith well, it is important. Because all the Christian experiences, everything about the Christian, experience zote za Mkristo inategemea imani. Iwe ni kuoa, uoe kupitia imani. Iwe ni kutoa, iwe unatoa by faith. Iwe ni kununua, apply faith. Najua mimi ni juzi niligundua kwamba the difference between the buyers is the price. Mmoja anasema hii ng'ombe inatoka 20,000. Tajiri na kuja nasema, itatoka 30. Huko Kishagi ukisikia, ng'ombe inatoka 100,000 unatoroka. Lakini lazima useme hata, ukiwa na imani, na uko na 50,000, unajitosha, unasema kwa imani, uko nani, nitanunua, 110,000. Mukibizane, imani na kukumbaria, kukompete with the uncompetable. Wale ambao huwezi, kukompete na wao. Wale ambao hamwezi kushida na wao. Akiwa wa imani, mutakasana, mutakibizana. Lakini huyu ndugu ni wa imani. So imani ni mzuri kwa my experiences yote. Wakati mingi nafikiria kavile tunaendelea kuombea watu na kuwawekelea mikono. Hakuna kitu kingine, hatuna magic kingine. Tunasema by faith. Receive your hearing. Na hiyo hearing inaingia mara moja.
Let's defend this faith. We are entrusted by God, a very precious thing, the most holy thing. It is the God-given gift to us, to mankind. Na Mungu anaelewa ulimwengu tunaokaa unakaa vipi. Apply faith everywhere. Na imani na kumari. So in all your experiences, priest, let's apply faith. When we were buying our church plot, that's the year 2005, the year 2007 in Kangema. Kulikuwa na competition. Kulikuwa na watu wa Kenya Power walikuwa natafuta shamba. Na mimi nilikuwa nimepata shamba. So, na kulikuwa na mjamaa mmoja hapo karibu na sisi. Ambaye was afraid, he knew what was happening. The Kenya Power wanted a plot. Na kanisa ilikuwa nataka plot. Kule tulikuwa tumekondesha ni plot very prime. Iko kwa barabara, lami iko hapo. Na mwenye natuhusia hana pesa nyingi. Lakini alikuwa ametukodesha tufanye church hapo, and that's why we were. When he said that he's selling, nikamuuliza ni pesa ngapi, akasema 1 million. Wakati ule 1 million Kangema kununua plot, ka plot ka 100 by 100. It was a lot of money. And in our account hatukuwa na chochote, hatukuwa na pesa actually. Lakini by faith tukasema tutanunua. Yule mwingine akasema kwa njia zake ata he can buy us out. Ninashangaa, naendelea kushangaa katangia wakati ule. Siku moja, one day, mwenye yule kukutukodesha ile plot, akakunja, akatuambia, I will sell you this plot. Na akakuja yeye na watoto wake wote, akatuambia, twende kwa advocate. Tukaandikiane kwamba nitawahusia. I will never forget that morning. Tukaenda kwa advocate. Advocate akauliza, wapi down, how much is the down payment? Yule mathea akasema zero, hakuna kitu. Hatukuwa tumempea, we gave nothing. So ile plot yetu ya kanisa, down payment ilikuwa zero. Na ilikuwa tulipe 1 million. Mimi ndio niliwahurumia. Nikatoa 2000 nikawapa, mwende mkikunywa chai. Because I could not imagine. Tunahidiana tutanunua plot 1 million. Down payment, zero. Baka pastor anasikia huruma. Nikawapa 2000. I want to say here, ukiwa na imani, you can go anywhere. Unaweza pasua milima yote. Iyo ni church. Na najua ikiwa ni church, siwezi kudanganya because church is holy. Na siyo yangu ni ya Jehovah. And that is the record, that is the record. We had no deposit. And before 1 year, we were through. We were able to buy it. Mungu alileta neema ingine. Na ndio sababu nasema sasa hapa. Jameni wote. Iwe umefungiwa nyumba. Iwe una shamba. Iwe hujui ni nini. Umefukuzwa shule. Hujui utarudi kwako lini. Mzee alisema jana ondoka. Watoto walikataa kwa tumbo. Sema kwa imani itakuwa sawa. Bwana asifiwe. So lazima tutetee hii ndio imani. Kama hauna vitu waje alikuwa ole muharu kasia imani. Kama hauna chochote wewe kaa na imani. Kama hukusoma kasia imani. Kama umefukuzwa, apply faith. Tarudi kwako. In Jesus' name. We cannot just lose this faith. Tulipewa bure, tukaaga nayo hivyo. Kitu ingine ujue ya kwamba, faith is a weapon. Inakusaidia kupigana vita. Hakuna sababu ya unalusha mawe, unalusha mikuki, buduki, nini maneno mingi. Faith is a weapon, according to the book of Ephesians 6. So have faith kwa maisha yako. Because, kitu ingine ni kwamba, uelewe kabisa. Kama hauna imani, inakaa ngumu kumpendeza Mungu.
And I think that is very dangerous to all of us. Kama wewe ni mtu wa kuona mambo unasema kweli Mungu yuko. Mungu atakaje ati kwanza macho unaona? Ndio unasema kweli na Mungu yuko. Kwanza ni kama hakuna chochote. Unasema hata kama sioni. Unasema kama hata kama sioni. Na Mungu anapendezwa na watu ambao wanakasia imani. And because of time inabidi nifunge. Na niseme hivi. David defeated Goliath but through faith. Amina. Na alitetea imani yake. Gideon aliwashinda maandui wao. Alikuwa na imani ndani ya Mungu. He's one that we can learn. Tunaweza kujifundisha. Nehemia aliweza kazi ya kanisa by faith. Kajega ukuta wa the burnt temple. Moses alitoka kwa Farao. Farao was a very rich guy. Time up. Yes, it is true. But Moses siwezi kukataa ile. Hata kama na hivyo Moses aliondoka kwa Farao kwa kukatalia imani. Sawa sawa. Joshua akasema, but as for me and my house, I will serve the Lord. Simu nikubalia nisome Psalms 105 ndio niondoke niachie. Psalms 115 ni maombi. Bishop naomba baomu samaha. Talks about two houses. The house of Aaron and the house of Israel. Hebu tusome. This is a prayer and a very powerful prayer. As I read this jukwa na mmenipendeza. O house of Israel, trust in the Lord. He is their help and shield. O house of Aaron, that is the high priest, trust in the Lord. He is their help and shield. You who fear him, trust in the Lord. He is their help and shield. The Lord remembers us and will bless us. He will bless the house of Israel. He will bless the house of Aaron. He will bless those who fear the Lord, small and great alike. May the Lord make you increase, both you and your children. May you be blessed by the Lord, the maker of heaven and earth. In Jesus' name, amen.